Yeah. So ningewauliza juu ya kolabo mna plan kufanya ama mnataka kufanya. Ama ishafanywa. Ama ishafanywa. Mm. Bado mnataka kwa surprise ama sasa mme change mind. Tangu tuanze interview. Si wata try kuja bana. Kuja official. Iki premium. Kwanza tuambiwa subscribe. Unawa waka subscribe yo channel na ito Sirus. Ukifika hiti tunangushia ngoma mbaya. Mbaya. Kwa kaese vibaya. Yesi. Mnasikia hapo. Then tunavaa masing. Tunakuja na machopa juu. Tunacheki kwa ule msema. Najua ule jamaa msema. Chopa ya nga. Chomuka isa di mina chopa. Then. Jamaa. Iko na tamari sana kuwa celeb. Bage. Gaji. Aki. Aki. Ya. Niko na ishi maisha kufit. Yeah man. Edu wapi na chopa there. Yeah. My bugare will be. Kingia gari. Anajikana napigia producer. Yeah. Aki, we unajua mimi mimi shukuru gono. Una imagine Nduru venye inalipa. Mwambie. Nduru tu. Aki, Nduru inalipa. Yani, unga. Adi, mse, squeeze wasema. Inateka, unasabu inateka. Mimi yeah. Kuna bibi. Inaoa. Inaoa, na ayai. Wacha ni wape story moja. Unajua squeeze watu wana nyongo, wasewa nadhani ni mimi nafanya huko ni practice. Nipa, yangu menyongo hapo juzi. Anasema, wasi wanasema haiya koko wamekuja kufanya. Then kitu ingine. Oh hata ye una rehearse tu vile uneza rehearse song. Wee mi urehearse ya kwa msitu. Na koko walikuwa wameanza biashara. Ya. Unamlipa. Yeah. Ukutaka kuchachisha. Yeah. Unamchotea na kuja anapiga nduru kwa kwa. Yeah. Then kwenye kwa kuna ezi mnaweza niita kasa hizi simu ya nini corona. Corona bana. Na kuja na ibogi. Ini bogi yangu. Pia. I'm sorry ka mtu wako wa nini. Naweza ita koko. Ya. Yeah. Kazi ni kazi. Usidharau kazi. Kazi ni kazi. Rationalize na bibi yako nani huni ni sana. Si ni obvious ni mimi. Unamon sana. Mimi umeona si kupenda juni habit. Habit is a disease. Yeah. Mimi nilipata tu. Hata jirani yangu nimesalimia majirani wangu wote mabesto wangu. Wanajua. Ulizia. This is the reality, the true story. Waulizia nani? Wao sikia. Wao sikia. Wakisikia koko amepiga nduru wanajua koko. Najua iko shehe baa sana. Lakini kitu inaitwa mask. Barakoa imeokoa sana juu inapunga. Sasa mimi nikiona nini uiva barakoa. Au wewe juu. Tumeri wewe si lazima shoe peke yake. Yeah. Unacheki. Sana na kutoa. Inasaidia sio cheki. Then barakoa kitu kingine unao mask. Squeeze nikaa suruali. Na venye ase wa kwa suruali. Pia si tu kosi barakoa. Na wezi share. Sindo hiyo. Imepita hadi hadi. Lakini juzi nimecheki mira kwa kiwa na barakoa imeraruka. Unaona hizo panya za kwake venye ziko yani zi. Sindo mira. Mbona? Atusingilio ase wako. Wako? Wezi jitetea. Wako. Wezi jitetea hapa. Ya. Mira kwa wewe.